Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya Moshi limefuta shauri la ardhi lililofunguliwa na Chemli Midimito Malya dhidi ya mjane Anna Mathias Midimito baada ya kubaini kuwa mleta maombi alikiuka amri ya awali ya marekebisho ya hati ya maombi. Uamuzi huo wa shauri la maombi la namba 83 la mwaka 2025 uliotolewa leo Jumanne Februari 24, 2025 unahitimisha kwa sasa mgogoro huo uliokuwa umeshika kasi, huku baraza likisisitiza kuwa marekebisho yaliyofanywa yalivuka mipaka ya maelekezo yake. Akitoa uamuzi huo, mwenyekiti wa baraza H.I. Lukeha alieleza kuwa amri ya Novemba 24, 2025 ilimtaka mleta maombi kurekebisha sehemu iliyofafanua ukubwa wa mipaka ya ardhi yenye mgogoro pekee. Lengo la amri hiyo ilikuwa ni kuhakikisha hati ya maombi inakidhi masharti ya kisheria kwa kuonesha kwa uwazi wa eneo linalogombaniwa. Hata hivyo, Chemli alifanya marekebisho mengine nje ya maelekezo, akibadili aya ya 6, ya 7, ya 8 na ya 9 pamoja na aya ya udhibitisho bila kupata ruhusa ya baraza. Kwa mjibu wa baraza, kitendo hicho kilifanya hati ya maombi iliyorekebishwa kuwa batili kisheria kwa sababu marekebisho yaliongezeka maelezo mapya na kubadili sehemu ambazo hazikuamriwa kurekebishwa. Mwenyekiti Lukeha alieleza kuwa sheria inaruhusu marekebisho kufanyika, lakini ndani ya mipaka ya amri iliyotolewa, na kuvuka mipaka hiyo ni kuvunja utaratibu wa kisheria. Baraza lilisisitiza kuwa hata kama hati iliyorekebishwa ingefutwa na kubaki hati awali, bado ingekuwa na kasoro kwa kushindwa kufafanua ardhi yenye mgogoro kama ilivyoelekezwa. Kutokana na kasoro hizo, pingamizi la awali lililowasilishwa kwa majibu ya maombi lilikubaliwa na baraza likaamuru shauri hilo lifutwe. Uamuzi huo unaojulikana kisheria kama application struck out, ikimaanisha kuwa shauri hilo halikuendelea kusikilizwa kwa sababu ya mapungufu ya kisheria katika hati ya maombi. Akitoa hoja za pingamizi hilo Februari 3, 2026, wakili wa majibu maombi Vitas Limo alirejea uamuzi wa mahakama ya rufani katika shauri la CRDB Bank PLC dhidi ya Heri Microfinance Limited 2024, akisisitiza kuwa kushindwa kutekeleza amri ya mahakama kunaweza kusababisha shauri kufutwa. Baraza likakubaliana na hoja hizo na kuyafuta maombi hayo, huku kila upande ukibeba gharama zake kwa kuwa mleta maombi ni mnufaika wa msaada wa kisheria kutoka Ajiso. Chemli ambaye ni mkazi wa kijiji cha Sisamaro kata ya Kibosho Ukaoni amekuwa akihusishwa na migogoro wa ardhi wa familia unaodumu kwa miaka kadhaa sasa. Chemli anaingia kwenye mgogoro huo akiwa na historia ya kesi ya jinai. Agasti 28, 2024 alihukumiwa kifungo cha miezi 6 jela na mahakama ya mwanzo Kibosho Kindi katika kesi ya namba 120/2024 ya kupatikana na hatia la kosa la kutishia kuua kwa panga kinyume na kifungu cha 89 kifungu kidogo cha pili B kanuni ya adhabu ya sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Kwa mjibu wa hati ya mashtaka Juni 30, 2024, katika kijiji cha Sisamaro kata ya Kibosho Ukaoni, alidai kuwatishia ndugu zake waliokwenda nyumbani kwake kutafuta suluhu ya mgogoro wa ardhi kati yake na mjane wa mdogo wake aliyofariki mwaka 2010. Anna Mathias Midimito ni mjane wa marehemu wa Mathias Malya, mdogo wa mleta maombi, aliyekuwa mkazi wa kijiji cha Sisamaro kata ya Kibosho Ukaoni wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Baada ya kifo cha mmewe wa mwaka 2010 aliachiwa watoto 4. Katika hatua ya kushinikiza kudai haki yake, Anna aliwahi kuweka bango lenye maandiko ya Biblia kutoka kitabu cha Kutoka 22 mstari wa 22 hadi 24 katika eneo la shamba lenye mgogoro, akisisitiza ujumbe wa kutomtendea vibaya mjane na watoto yatima. Bango hilo lilining'inizwa kati ya miti miwili katika eneo la shamba kama ishara ya kupinga kile alichodai ni kudhulumiwa. Akizungumza awali,
Anna Mathias Midimito ambaye kwa sasa anaishi jijini Arusha alidai kuwa shemeji yake alimjengea vipande viwili vya shamba la familia bila utaratibu na kumwacha bila haki yake halali. Hata hivyo, Chemli aliwahi kukanusha tuhuma hizo akidai yeye ndiye mmiliki halali wa eneo hilo tangu mwaka 1981 na kueleza kushangazwa na madai ya kudhulumu ardhi hiyo. Mgogoro huo wa kifamilia ukahamia katika vyombo vya kisheria baada ya pande zote mbili kushindwa kufikia mwafaka. Uamuzi wa kufuta shauri hilo haukuamua nani ana haki ya ardhi, bali ulilenga mapungufu ya hati ya maombi. Kutoka hapa mkoani Kilimanjaro, mimi ni Happiness Mguna, Global TV. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.